To the President, Your Excellency the First Lady, Your Excellency the Deputy President, ladies and gentlemen, kwanza kabisa ningependa kuwashukuru nyinyi nyote kwa niaba yangu mwenyewe, kwa niaba ya familia yangu, ndugu na jamaa popote walipo, kwa kujitokeza kwa wingi jinsi ambavyo mmekuja leo kusherehekea na sisi katika sherehe ya leo. Na wala sio nyinyi peke yenu, wala wale wengine ambapo wherever they are in the country wanajumuika na sisi, ningependa kuwashukuru nyote. Wanasema ya kwamba ukweli hata ukiificha itatokea siku moja. Hata uipambe namna gani na uongo itajitokeza siku moja. Yote ambayo yalisemwa kutoka kwa president hadi kwa Deputy President na wengine wote, sisi Mudhaura, Kosgei, Sang na mimi, hata upambe uongo asubuhi paka jioni, ukweli utajitokeza. Na kufikia leo ukweli umejitokeza, imeonyesha kwamba yale mambo yote ambayo walikuwa nasema kwamba wanataka kutudhulumu nayo hayana ukweli hata kidogo. Na sisi tunafurahia hayo mambo. Wala hatukuja hapa leo kwa kumdhulumu mtu yeyote ama kumsema mtu mwingine, ili ni kujumuika na wananchi wenzetu kusema asanta na Mungu atubariki. Na ningependa kuwashukuru sana nyinyi nyote kwa niaba ya familia yangu na wote ambao walioko hapa, na pia wengine ambao hawako hapa, wako like I said in other parts of the country. Asanteni sana kwa kujumuika na sisi, na Mungu awabariki. Asanteni sana.